Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Tunapoendelea kuzingatia unyonyeshaji duniani mwezi wa Agosti, ambapo ni wakati wa kuyatambua manufaa ya afya kunyonyesha na kuwapa kina mama msaada wanaohitaji. Safari ya mama aliyeajiriwa na pia anayenyonyesha mara nyingi huwa na changamoto si haba. Licha ya jamii kuelewa umuhimu wa mama kumnyonyesha mtoto, bado kuna changamoto nyingi ambazo mara nyingi zinakwamisha utekelezaji wake. Esther Gashunga anaarifu zaidi. Kama kina mama wengine, Eva Imbira ambaye ni mama wa watoto wawili amekumbana na changamoto si haba katika safari ya ulezi. Mtoto wangu wa kwanza alikuja akiwa na wiki 29, alikaa hospitalini kwenye hiyo incubator miezi miwili. So huyo sikuweza kumnyonyesha immediately. Sikuwa na maziwa kwa sababu hiyo stress ya mtoto kwa hospitalini, bili inapanda, bili ilikuwa around 1.2 million ilikuwa inapanda. So hiyo stress, maziwa yangu haikuwa mingi. Isitoshe, mama aliajiriwa na pia ananyonyesha kama Eva, huwa na changamoto zaidi kwa vile anafaa kuwa sawa kama wenzake afisini na vile vile kuendelea kumshughulikia mtoto ambaye wakati mwingine huachwa akiwa mchanga mno. Changamoto ni kama tu kawaida, I think kila mama anapitia cracked nipples. Na ni uchungu sana kunyonyesha mtoto na cracked nipples. Mtoto hafai kushika chuchu. Anafaa kushika pahali pale peusi, ile tunaita areola. Akishika chuchu itakatika, utapata kidonda, itakuwa uchungu. Kulingana na utafiti, kuna mbinu unazoweza kuzingatia ili kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa mtoto. Mara nyingi kukosa kunyonyesha usiku kunasababisha maziwa kukauka. Kisha pia kuna ile tunaita stress. Inasababisha maziwa kukatika ama kupotea. Ndio tunahakikisha sisi kama jamii tunasaidia ule mama, tunamsupport, tunamtolea stress. Kukula vizuri, lazima pia ukule vizuri. Isitoshe, utafiti huu unaonyesha kuwa kunyonyesha kwa zaidi ya mwaka mmoja kunahusishwa na kupunguza 28% ya hatari ya magonjwa tofauti. Usipotoa maziwa, unaweza pata ile tunaita mastitis, ambayo ni infection ya titi. Hiyo infection, ukipata mastitis mara nyingi, kuna zile studies zimeonyesha unaweza sasa fanya baadaye uweze kupata ile breast cancer. Aidha, mswada wa sheria ya kina mama wa kunyonyesha 2024 unaashiria hatua kubwa ya kukuza na kulinda haki za kina mama wanaonyonyesha wakiwa kazini. Hii imerahisishwa na ubunifu wa teknolojia kama Mass Hub, ambapo akina mama sasa wanaweza kunyonyesha bila hofu ya kudhalalishwa hadharani. Tulitaka sana tujenge chumba ambacho kitakuwa compliant na pia mahitaji ya WHO, UNICEF, Bunge la Kenya lina specifications, na tukakuja na hiki chumba. Ni portable, kimejengwa hapa Kenya, kimebuniwa na Mkenya. So mama akishaingia amejifungia, hakuna chochote kile cha kumtisha ya kwamba labda mtu fulani ataniona. Chumba hiki kwa Eva kimekuwa tegemeo kubwa kwa mtoto wake wa pili, na anawasihi waajiri waendelee kuweka mazingira bora kufanikisha unyonyeshaji wa mtoto. Pale ambapo nafanya kazi tuko na nursing pod. So ila niwezesha kuenda mahali ambapo hakuna kelele. Pia imeniwezesha kuingia kazini 10 AM na ninatoka saa 10. Kina mama wanaonyonyesha wakirejea kazini, sasa wanaweza kupata nafasi ya heshima ambapo wanaweza kukanda maziwa kwa faraga. Wanawake wanahitaji msaada wa ziada, kutiwa moyo na uhakikisho wakati wa kunyonyesha. Esther Kashunga, NTV. Kazi safi kabisa mwanahabari wetu Esther, karibu sana katika ulingo huu. Na mtazamaji, nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, lakini pia ni kukujuza kwamba baadaye tutaungana na mwanahabari wetu Lois Wangoi ambaye atatujuza mengi kutoka Uasin Gishu, mji wa Eldoret. Kesho mji wa Eldoret utatawazwa kuwa jiji la tano. Mengi zaidi ni baada ya mapumziko mafupi.